Oganda ma diroma parga boro ma e piny nendo mali bamba ma Burundi sani endi koro biro tony e piny Kenya ka endi gwenge gwe ko mag Migori County. Ma endi timre sama bende koro jogi kinja ne owuok e piny nendo ma Burundi kabisa endi koro nitie tulogo e ko mago mag siasa. Kane giloso achiel ka achiel kuom gi ma ong'ere kaka Johannes Tegemeo no wacho ni sani endi koro gichopo e piny nendo ma Tanzania ma mondo mi giyud resruok kanyo to jo Tanzania nje ne sando gi malich ahinya wacho mano miyo koro gichopo nyaka piny nendo mar Kenya. Giwacho ni dok margi e piny ma Burundi nyalo keto ngimagi akere kiki nikech piny nendo ma Burundi ng'ata ng'ata ma koro kochung' kod dwaro mar piny owacho en ng'ano masani koro ikete od ang'ech. Kane loso Tegemeo nowacho ni jonyuolne bende nomaki to kong'eyo ni ne gidhi nyaka kure nyaka sani endi. Sani koro gikwayo mar mondo mi oganda jo Kenya orwakgi mondo mi omigi kama ginyalo jotie nyaka chieng' moro weche bed maber e piny nendo mar Burundi. Banda panadu. Mwaka 2015 kwa tulikimbia sasa. Hii ni barabara. Tukaenda wapi? Tukaenda Tanzania. Tukafika Tanzania, tulikaa miaka ngapi hivi mitatu ile sasa. Wakaanza kusema eti wa Burundi kuna amani, mrejee kwenu. Eti mrejee kwenu. Tukurejea kwetu, tulikuta hakuna amani. Naweza kufika Burundi kama na mwanaume, mwanaume na kupoteza mwanamke. Na amani sasa. Wanawachukua usiku na wapeleka. Unajua anapeleka wapi? Na maiza miaka miwili bila kupata wazazi. Unajua ameenda wapi? Tunampeleka wapi tere? Tukatoroka sasa. Wapi tere? Burundi. Walipokuja gari iliwashukisha hapa karibu na Girango. Ikatoroka. Ikabidi sisi tuwahudumie kama wananchi wa Samaria wema. Tulichanga pesa, tukawapatia chakula kama mikate na chai, na tukawapatia chapati, alafu tukawakabidhi kwa wahusika ambao ni serikali. Tunaomba serikali iwe na wasaidie wakimbizi hao kwa sababu wana watoto wadogo ambao kwa kweli wanateseka. Asubuhi muda wa saa 12 hapo karibu na town juu kidogo mali county council wanasimamanga, Roblox ilileta watu ndani wamejaa wakawashusha hapo. Watukujwa ni watu wakina nani. Kisha baadaye tukakaribia tunakuta ya kwamba ni wakimbizi ambao walikimbia kutoka Rwanda. Tuliwauliza maswali, wakatuambia kuna vita huko. Walipokuwa Tanzania wanafukuzwa warudi kwao. Kurudi pale wanaume wao wanachukuliwa, hawajui mahali wanapelekwa. Sasa tukachanga pesa, tukanunulia chakula, wamekula. Hana makosa, vita ndio imetokea kwa ajili ya siasa mingi. Inafaa sisi tujifundishe kenye Rwanda kinaendelea. Sisi Kenya tukae na amani ili nchi yetu iendelee. Kama wenye wamezaliwa katika nchi ya Kenya wasifukuzwe, wapewe msaada. Tunaomba serikali wasaidie.